ni nini unafaa kuwa unafanya in preparation for hii program mpya ya Canada ya caregiving. Niliwaambia hii program ukikuja nayo utakuwa unaingia Canada kama permanent resident. Ni nini unafaa kuwa unafanya ndio by the time inafunguliwa ukuwe ready. Watu wangu ni aje, the Kenyan American home hapa hivi Mazena. Welcome to my channel Mazee. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, karibu sana, karibu sana. Feel free, feel at home. Alafu usisahau kufinya yo subscribe button. Ukuwe part of the Kenyan American home family. Usimiss hizi information na hizi video na kuletea. Alafu ukisha subscribe, finya yo notification bell. Utakuwa notified every time nina upload video. Na of late nimekuwa nikaa nina upload video karibu kila siku. Aya. By the way, kama kawaida, watu wangu Mazee Premier Gang, watu wangu wa maana, nashukuru sana kwa support mnanipatia. Again, one of the ways unaweza ni support is Mazee like my videos. Ata actually, by the way, go ahead and like this video. Like this video, share this video Mazee, nipige comment. Kama kuna kitu ujaelewa, just ask me. Aya, so, wacha tuingie. Niliwaambia hii program ina replace program mbili zinaisha. Hizi program mbili zinafaa kuisha tarehe 17. Oh, actually zinafaa kuisha leo. Hizo program mbili za Canada zinafaa kuisha leo. Alafu sometime, at some point, hii mwaka, ama hopefully hii mwaka, ikienda sana pengine next year ikianza, Canada inafaa kuroll out hiyo program mpya. Ya kuleta caregivers Canada kama permanent residents. Wamekuwa kirealize kuna shortage, wanahitaji caregivers. Na so wanafungua milango to bring in about 15,000 caregivers within the for the next 2 years. Watu 15,000 caregivers watakuja Canada. Aya. So what should you do to prepare your opportunity come ukue ready ukue ndio hiyo ikifunguliwa na ushaanza kuapply. Niliwaambia kuna requirements nne zinahitajika. Requirement ya kwanza ndio sasa tunaongelelea, what should you do to prepare for prepare hii kitu. Aya. So kitu ngoja. Let's actually wacha tuanze. Ningeanza na nini? Wacha tuanze na nini? Na kazi. Kozi hiyo ndio I think itakuwa one of the most challenging. Ni one of the requirements ni lazima ukuwe na job offer. Ya wapi? Ya Canada. Job offer ya Canada utapata aje? Utapata job offer ya Canada ukiapply to kazi ya Canada. Na hiyo sasa inajua ndio italetea watu wengi mbadala. Juu watu wanauliza, okay, job kazi tutapata wapi? Kazi tutapata wapi? That's a very good question. Na leo nakuja hapa nikupea nini uanze kujipanga mapema. Wale tayari wako ready kuanza kuapply makazi. Kama hauta meet kuna nini requirements nne. Kama hizo zingine hujameet, I think fanya hizo zingine kwanza alafu ndio ukuje kwa hii job. Lakini nimeanza na hii job kwa sababu najua hii job ni very important. Very important. Wacha nifanye hivyo ndio munione uso vizuri. Aya. So one of the places ya kutafutanga kazi Canada ni kwenda Job Bank. Jobbank.gc.ca. Jobbank.gc.ca. Link nitawekea ya Job Bank nitawekea hapa kwa video. Aya. So ukiingia kwa Job Bank mara ya kwanza, watakuuliza ni job gani unataka kusearch. So hapo kwa search field unaweka caregiver. Hata usichange hata province. Weka tu caregiver alafu hit search. The minute una hit search, ita recognize uko nje ya Canada. So itakuambia, it looks like you are currently located outside Canada. Click here to only see jobs that are open to international candidates. Unaona, wewe ni international candidates. So una click hapo. Ukiklik hapo, itakuletea makazi. Makazi ni mingi. Child caregiver in a private home, babysitting caregiver, family caregiver. Twende kwa hii family caregiver juu inakaa inalipa poa. Aya. Tunapata family caregiver, tunafinya hapa kwa family caregiver. Sawa. Hii ni ukienda job bank utaipata tu mwenyewe. Aya. So unapata okay, hii ni iko Abbotsford
British Columbia, alafu wanasema wanalipa $20 to $24 hourly. Eh, na wanasema mnaweza negotiate masaa ni 20 to 35 hours per week. Eh, permanent employment, anasema ni part-time leading to full-time. Wanasema masiku ni flexible, kuna benefits, vacancy ni moja. Aya, kwa kizungu wanasema languages, wanasema kizungu inatakikana. Education, wanasema college or other than university certificate or diploma from a program of 1 year to 2 years of equivalent experience. Wanasema experience watakutrain. Eh, alafu, that's about it. Na resume yako ikuwe mzuri. So hapa mtu wangu ndio, na ukicheki hapa wanakuuliza, who can apply for these jobs? Eh, wanasema, other candidates with or without a valid Canadian work permit. So unaeza. Na wanda tuliklik pale pa, I'm applying, eh, utafutiwe kazi ziko outside Canada. Iko hivyo. So hiyo ni moja. Hiyo ni, ziko mingi sana. Ziko mingi sana ukikuja hapa hivi uziangalie. Jobs ni mingi. Ni mingi sana. Ukiingia job bank, unatafuta. Unatafuta ile kazi unataka. So kia giver, alafu una specify, unataka zile ziko outside Canada, una apply. Una apply. Eh. Other than that, kuna zile caregiving homes. Top caregiving homes zinajulikana Canada. And which are those, nitakusomea hapa kidogo uone. So hizo caregiving nini? Hizo caregiving places ama homes zile zinajulikana za Canada ni gani? Aya, wacha nikusomee list hapa hivi ya hizo homes. So one of the homes is jua inawaka mtu wangu. Jua inawaka mpaka inafanya nina nini? Sioni ile kitu nasoma. Aya. So tuende kwa kazi. Okay. So one of the places inaitwa Everest Home Healthcare. Iko Mississauga, Ontario. Mississauga, Ontario. Everest Home Healthcare. Hiyo ni one of the employers wana hayanga watu wengi sana wa caregiving. Aya. Hiyo ingine ni JTCS Care Services. Hiyo iko Winnipeg. Alafu kuna Extend Care. Kuna Kindred Home Care. Iko New Brunswick. Kuna Amaze Healthcare. Iko Nova Scotia. Kuna Connexus Community Resources. Iko British Columbia. Kuna SE Healthcare. Kuna SureWork Healthcare. Iko British Columbia. Alafu kuna Bayshore Healthcare. So hizo ni some of the homes wana apply, wana hire watu wengi sana makia giver. But job bank for now, before tupate more details, itakuwa one of the best places za kutafuta kazi juu unaweza specify uko nje ya country. So hizo ni nimekusomea mara mingi, ukienda kuangalia kwa hizi homes directly utapata wanahitaji ukuwe na PSW certificate, personal social worker certificate. Unaona? Na hiyo ni kitu bado hujasomea, hiyo ni kitu utaenda huko Canada utasomea hiyo certificate. PSW, personal support worker certificate, ni wanahitaji. Sijui kama watachukua ya outside Canada, but hiyo ni ukienda kwa hizo kazi utapata hizo ndio ni wanaitisha. Aya. So tumecover jobs. So unaenda hapo mtu wangu, make sure CV yako iko ATS compliant. Kama ujui, kuna video nilifanya hapa hivi kwa YouTube channel yangu inaongelelea about kuandika resume. Kuandika resume if it to the Canadian standards. Usitume tu CV yako ya mtaa ile uliandika nyumbani.
hapa Canada wanakuaga na a different system. Alafu pia una make sure umeweka nini iko ATS compliant. Juu sengine wako na keyword search. Na mara mingi before hata mtu achukue hizo CV, resume zako, wanatumiaga mashini. Mashini ina select zile CV ziko na keywords. Select zile CV ziko na keywords, alafu ina nini? Ina select, alafu sasa ndio zinaanza kuangaliwa. Sawa sawa. So hiyo tumeongelelea about, kwa sababu lazima ukuwe na valid job offer. So una apply as many as possible. Ukiona una apply lakini hawarudishi, make sure una check nini yako. Make sure ni resume yako unaiangalia, unairevise. Make sure it looks marketable bana. It looks marketable, inakani kama uko na experience. Relevant experience, umefanya experience ya caregiving. The other requirement ni, wanahitaji a relevant working experience ya caregiver. So kama hauna hiyo ni mzuri utafute. Utafute experience mzuri. Ya, relevant experience ya kufanya, ya kuwa caregiver. Ndiyo, uqualify. That's one of the requirements. So utafute wera. Kama una wera, make sure umetafuta wera, iko relevant na caregiving. Unaweza andika kwa CV, ulifanya hii, at least one year experience ya nini ya caregiving. Caregiving, umeenda mahali, ume care of for somebody, ama kama, sengine ato uja nini, sengine uja una hiyo experience, but ushai kuwa responsible ku take care of somebody. Izo ni experience unaziekaga kwa CV yako, unaziekaga kwa resume, ndio wanaona. Jua natakaka kujua umsee, utakuwa compassionate. Ni mtu unaweza learn. We ni mtu, uko hapo, uko dedicated, unapenda hiyo kazi yako. Hiyo ni calling, ni passion yako. You like, unapenda to take care of people waze. Na unafanya hivyo compassionately. Compassionately na roho mzuri. Moyo mkunjufu. Hiyo ni requirement ya pili, relevant working experience. Sawa. So, tunaongea about kujiprepare. Ni nini unajiprepare before aka program kafunguliwe. Jua tujui ni lini katafunguliwa. Haya. Hiyo ingine ni language. Wanasema wanataka ukue na Canadian language benchmark ya level 4. Level 4. So, fanya IELTS. IELTS. Unaona, international nini? English. English language test. Fanya IELTS. IELTS. And I'll make sure at least pata nini, pata band 5. Ukipata band 5 utakuwa sawa. Pata band 5. Isome, ikalie. Hiyo ni exam unaweza fanya online. Link I think nitawekea. Link nitawekea hapa kwa video. But we'll make sure unafanya ya general, ile ya general training. General training peke yake. General training na uko na band 5 at least. Wanahitaji nini? Level 4, but ifanye ikue band 5 ndio ukue safe. Hakuna kunini au bare minimum. Aya, the other thing tumeongelelea job offer, tukaongelelea working experience, relevant working experience, tukaongelelea Canadian language benchmark, usomea IELTS yako ikue at least level 5. Ama number 5 requirement ni ukue umemaliza at least high school. Kama umesoma zaidi ni sawa, I could disqualify kama umesoma, kama umeenda shule more than secondary, but at least wanataka ukue na secondary. Sawa, wale hawana high school. Ni kwa TikTok channel yangu. Ukienda kwa TikTok channel yangu, The Kenyan American Home. Iko na about 278 ama 280,000 nini followers. Ukienda hapo hivyo kwa profile page yangu, uteremuke utaona hapo kwa uenda kwa profile page yangu, hapo chini kwa bio utaona showcase alafu series. Ukiklik series, utaona series utaingia. Uteremuke hivyo chini utapata. Nilifanya Kiswahili kupata high school certificate, ama nikafanya ya kizungu. Getting a high school certificate. Fanya hizo nini, check hiyo series inakuelekeza
what you need to do in order kupata hiyo certificate. Ina entail kufanya exam ine, kusomea, kufanya exam ine, alafu utapata certificate yako. So kama hauna na hii program pengine ungetaka kuexplore, that is one of the way. Ukipata hiyo license, hiyo certificate mzuri juu inaweza kusaidia kuapply hata mashule. Ukitaka kufanya undergraduate, bachelor's, ukitaka kufanya bachelor's degree Canada ama US, unaweza tumia hiyo certificate. Hiyo certificate iko recognized Canada na US. Iko recognized Canada na US. But again, utaipata hapo kwa series, I think ni ngiri mbili. Ukilipa hizo ngiri mbili, utapata hiyo information nimekupatia of what you need to do. Alafu, yeah, na kulipa hiyo series, all you need to do ni download M-Pesa app. Ukisha download M-Pesa app, login. Ukisha login details zako, alafu uende kwa GlobalPay. Ukienda kwa GlobalPay, utapata Visa card, option ya Visa card. Hiyo Visa card itakupatia card number, itakupatia expiration na CVV. Hizo ndio unatumia kubai hiyo series. Hizo ndio vitu, at least unaji prepare before wakuje watuambie hii program, watoa hiyo program na tujue inatoka lini. So in the meantime, ukingoza hizo vitu, jiprepare. Kama uko ready, make sure ni majob offer sasa. Kama uko na kila kitu isipokuwa job offer, ni kutafuta majob offer. Na nimekupatia nini? Nimekupatia sites ambazo unafaa kwenda kucheki. Mnasikia ninaitwa, so I think nimewapatia na ile kitu, everything nilikuwa nataka kusema juu ya hii story. But otherwise, all the best, na I hope watu wangu, hii opportunity kifunguka, I hope watu wengi mtakuja. Mtakuja Canada kama permanent residents. Kumaliza maze, kama kawaida, ukitaka kutuma do home, unataka the best app ya kutuma do home, tumia TapTapSend. Ukitumia TapTapSend, download TapTapSend kwa Android yako ama iPhone yako, tumia promo code yangu. Ukitumia promo code yangu TKAH. Alafu utume more than $50, utapata bonus ya $20. Wadau, watu wangu, shukran kwa wale watu wamekaa all the way to the end. Nashukuru sana, na niliwaambia information nitazidi kuwapa. Stay with me. Hizi hii America, hii ya Canada, mnakuja by fire, by force. Hamtakosa kukuja kwa sababu ya information. Mimi ndawapatia information maze. Again, vile nilianza nikisema, one way you can support me before utoke kwa hii video, make sure you like this video, share with somebody, and comment. Ama niaje watu wangu, si hivyo? Akakasola kamefanya ni hivyo. Kavitamin D kameingia. Unaona mpaka nimekuwa mweusi? Naanza kufanana mtu wa South Sudan. Until next time, barikiwa sana maze. Don't forget to subscribe. Finya yo notification bell. Utakuwa notified every time nina upload video maze. Alafu, inshallah, barikiwa ni sana. All the best.